Niambie Chesa Chesa, nimefika. Ulikuwa ukituma sana ndugu yangu mdogo akuja aniite. Nimefika. Sasa nakuambia ulikuwa mkali kama robot. Ndugu yangu walikuja kama na hema. Yani anakimbia omukoks. Yani mkokocha nikuambia. Kuna vitu zingine hata siwezi hata kukuambia, lakini mimi nataka kukuambia na kupe. I love you madam and I will baby you back. Yani don't say yourself. Madam I love you. I love you madam. Umejiangalia? Chesa, umejiangalia? Tunaendana? Eh? Mimi ni klasi yako. Hata shule moja ndio tukusoma. Tunaendana? Tunaendana? Pana. When you look me, look I me look very you. Well. I'm looking you. Look me. Exactly. Look me. Look me. Look me. I say look me. Look me. Tunaendana? Chesa. Sasa? Sikiza. Au wasichana wote, hakuna cha kusikiza. Sasa sikiza. Ulikuwa na Karo. Sharon. Masi, mtoto wa Otieno, ukamwaribu. Violet, mtoto wa Wanyonyi, chief. Ukampatia mimba, amezalia watoto wawili kwao. Wacha kuongea. Unanitaka mimi? Wacha kuongea sana. Sasa sikiza. Pia. Hautaki ni join form 1? Chesa. Hautaki ni join form 1 chesa. Sikiza nikwambie, wacha mambo. Watu wasisikie tu, watu wasisikie. Sasa sikiza nikwambie. Unajua umehesabu yote. Hao watu umehesabu wote ni sawa. I respect it but I disagree with it. Npata. I respect it. Madam I summed. Umeona kizungu bei inamwagika. Yaani namwaga kizungu. Sasa madam sikiza nikwambie. Mimi sikutia kwanza kuongea na wewe. Sikutia kwanza kuongea na wewe madam. Yaani roho yangu ilikuwa inagonga tu kama engine ya Honda ndivi tip ndivi tip. Na usiku nikilala naota tu kitu kama kamlima. Giza. Yaani madam ulinivunja. Hadi madam yaani niliota kwamba tunaoga. Wacha nikwambie sasa. Duliona kama tunaoga madam. Kama tunaoga. Na kuna kitu mzuri nimekuletea. Kitu mzuri. Kitu mzuri nimekuletea. Chesa. Ngoje kabisa. Nimengoja. Na unikome. Ni sawa. Unikome. Ni sawa sikiza. Bado nika na kumwagia mistari na kumwagia madam. Tulia, nisikize. Unajua baba yangu ni pastor. Unajua niko class 8 naenda kufanya mtihani na mtihani imefika. Hautaki mimi ni join form 1? Utajoin tu. Haina shida kujoin, utajoin tu. Au wanawake wote wenye umaribia maisha, unataka kuniharibia maisha mimi pia? Kutia zawadi. Wewe acha, nipe zawadi. Tulia. Ndio zawadi nzuri. Zawadi gani chesa? Nzuri. Yaani nimeona kwamba leo nitarengapi? Nitakubali tu lakini chesa. Sitakuharibia, wewe ni mzuri, sitakuharibia. Unajua sasa mimi najua. Acha kwanza. Wewe ni mzuri. Sasa nimekuambia hivi. Leo ni leo madam. Siku ni ya leo, usije ukasema. Open your eyes. Chesa. Ndio hiyo. Yes. Chesa. Penda hiyo. Hii ni bengele. Sikupendi mimi ni mtoto wa shule, achana na mimi. Kwani wa bengele? Nani?